kitu inaitwa BBI hatujakataa, na tumesema sisi hatuna haja sana na mambo ya BBI. We are not interested because it is not a priority to our people. We have priorities, variety of priorities that we have in our country. BBI is not one of them. Lakini kwa sababu imekuwa project ya serikali yenye wanataka kusukuma, sisi tumewaambia serikali sukuma hii project, lakini msitumie pesa ya raia, pesa ya njaa, pesa ya mayatima, pesa ya watu ambao wangeendelea Kenya hii kwa BBI. Na tuliwawon hivyo. Juzi wakatuambia ati they are awarding MCAs 2 million ndio wakubali wapige kura. MCAs kweli nao pia wako na mashida. Na mimi siwezi simama katikati yenu na milioni 2. MCAs kama wamepea nyinyi, chukua hiyo pesa. Tunakubaliana? Lakini inyulikane ya kwamba that was bribery and corruption of the highest order. Yeah. That one everybody must know. So wakati mtu anaongelelea mambo ya corruption, anzie hiyo ya kucorrupt our MCAs so that they can vote in the direction they want. That is number one. Number two, allow the MCAs to vote freely. Election in this country, as stipulated in the constitution, must be done in a free environment. Allow MCAs to vote freely. Jana maneno tuliona huko Baringo haijafurahisha sisi. Maskari wanaingia huko na kulipua ma MCAs, kupiga marisasi na matia gas, eti kwa sababu ilionekana ya kwamba they will be voting against the BBI. Is against the law. Lazima tuambie our security forces that do not interfere with the functioning of both the local governments, I mean the National Assembly and the County Assembly. Leave them to do their work. Hiyo maneno mulifanya Baringo, na raia nao pia walikusikia mumeenda kulipua tia gas huko, nao pia wakajau. So tunataka kuambia wale proponents wa BBI, inesheni kitu pole pole, ongelesha ma MCAs, wakikataa wachana nao. Usiwalazimishe wapitishe kitu ambao wanaijua sio ya maana kwao. Na mukilazimisha MCAs, tutajaza raia in every county assembly. Tutajaza raia in every county assembly. You know kuna election iliendelea, ilikuwa kuna masheria ilikuwa inajaribu kutengeneza huko Burkina Faso. Raia wakasema those laws must not be passed. The president of that country forced the members of parliament to pass that law. Na ya wakaenda huko. So tunataka kuambia wale ambao proponents wa BBI, ongelesha MCAs pole pole, wakipitisha sawasawa, wakikataa sawasawa. Wacha kulazimisha watu wapitishe kitu ambaye tunajua sio mzuri. Ya pili, tumesikia pia watu wakinena ya kwamba ati ikifika siku ya kupeana serikali, ati siwezi peana serikali kwa wezi, sijui siwezi peana serikali kwa watu ambao wameiba pesa. Na tungependa kuambia watu ya kwamba we have a constitution in place. It is that constitution vests all the powers and supremacy to the people of this republic. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ako na sheria kushinda katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya imepea raia jukumu na nguvu yote ya kisheria. So kama raia watakuwa naamua tumechagua fulani, whether hiyo mtu ni mwizi, whether huyo mtu ni mujinga, whether huyo mtu ni mtu aina gani, the people of this republic are the determinants of who becomes the president of this country. Now it is not the responsibility of who is holding that position at that moment to decide whether to hand over or not. Hiyo siyo jukumu yako. Hiyo ni jukumu ya katiba ya Kenya. Hiyo ni jukumu ya nani? Ya katiba ya Kenya. It is the constitution that determines how power is handed over. The swearing in is not done by the incumbent. The swearing in is done by the judiciary. The chief justice. So mtu asituambie ati fulani akichukua hii kiti I will not hand over power. Tell him to review the
studios of CNN and CBS ya America and Fox News. Afuate mpaka mahali mtu ambaye alikuwa anaitwa Trump alisema hata Biden akichukua hii kiti siwezi handover. Biden alichukua kiti ama hakuchukua? Trump alihandover ama hakuhandover? Kumbuka Trump was the most powerful president on earth. He was sitting on four buttons. Buttons in your nuclear power. Yenye angefinya tu hata kimakosa hivi, the whole world would have perished. Trump alihandover power ama hakuhandover power? Sasa sisi, hata sisi hatuna nguvu yoyote. We are not even the most powerful country on Africa. Yani, na tunaringa na instruments of power. It is the people who determine who to hand over power to. Kwa hivyo nataka tuambie wenzetu ambao wanasema ati who to hand over power to so and so. Fuateni venye Trump alifanya. Trump alishindwa kwa kura, akasema kura iliibiwa, mwisho akasema siwezi hand over. Mwishowe akatafuta guns wavamie parliament. Mwishowe Trump alipitia dirisha ya nyuma akitoroka White House. Trump alienda au kwenda? Biden aliapishwa ama hakuapishwa? So it's simple. Let us not just direct this country to anarchy. Let us not take this country towards a state of anarchy. Let us follow the constitution. These people would make a decision. And when that decision is made, it is the responsibility of the government at that particular time to do its responsibility. Na tutafanya hiyo. Ya mwisho. Ni maneno yenye inaendelea sasa. Ati ho, kama unasikia mbaya, usitusi serikali, ama usiongee mbaya kwa serikali, kama wanataka kuongea mbaya, utoke kwa serikali. Serikali ilichaguliwa na raia. Ama namna gani? Namna hiyo. Simulichagua hii serikali? Simuliweka kila mtu kwa viti? Kuanzia president, deputy president, governors, MPs, MCAs. Kama unataka kutoa mtu kwa kiti, follow the right procedure. Kama ni MCA, tafuta ile kitu inaitwa recall clause. Kama ni MP, tafuta recall clause. Kama ni governor, tafuta impeachment. Kama ni president, tafuta impeachment. Kama ni deputy, tafuta nini? Impeachment. Hakuna shortcut. So kama mtu anasikia ni ngumu kufanya kazi na mwingine, tafadhali, there is a law in place. Follow the right procedure. And some of us who are in the National Assembly will protect this constitution that we put in place. Tutasukuma hii katiba, tuhakikishe kwamba imefuatwa mpaka mwisho. Kwa hivyo sitaki ni nene mingi, andaka tuniambie tu, wenzetu, we are heading to 2022 general election. In 1.5 years, wajipange sawa sawa. Wajipange sawa sawa. Nasikia watu wanajipanga, wanajaribu kutoa huyu, wanatoa, anaanguka, wanarudi kutafuta mwingine. Wanakuja wanatoa huyu, anaanguka. Wanatafuta mwingine, anatoa huyu, anaanguka. That is why, that is what is informing these sentiments kwamba we won't hand over power. Why? Because wamejaribu kutafuta watu wa kushikilia, hawako. So nataka niwaambie our friends who are the competitors of hustler kwamba kura ni kufanya nini? Kutafuta. Kura sio kungojea uendosiwe ndio ukue nini? President. Wewe tafuta kura. Marafiki zangu, mimi you know me, I had friends outside there. Kura ni kutafuta. The former prime minister was my best friend. Juzi akaenda akaingia handshake. Mimi nikamweleza my friend sasa hapo umepotea. Uko ndani ya wheelbarrow. Dava denai pia alikuwa rafiki yangu. Hao wengine wote walikuwa marafiki zangu, lakini nimewaambia toeni mtu bwana ya kugonga huyu hustler. Wameshindwa. Mimi nimewaambia kama hamwezi shinda hustler, tutajoi nani? Hustler. So I'm also asking them. Please, if you cannot beat hustler, join who? Mko hustler ama mko hustler? Kwa hivyo sitaki ni nene mingi, ambaye ndio hivi nafaa sini. I introduce in. Eh?